Lakini unajua nini? Yaani sina amani hapa nyumbani kwako. Hivi mumeo azingui kweli? Ah, bwana amelala. Kwanza akila analala kama zigo. Are you sure? Amelala. Sije nikaja kuchalangu hapa kama kuni. Bwana yule analala yule mzee tu kashazeeka sasa hivi. Wache vijana wale mambo yao. Au sio? Natamani kama vile ningempindua tu nikaja hapa hata tukaishi wote. Unajua nakupenda. Achana nalo lile zetu alinarudi sana. Ndio maana mimi nakupenda. Ulani kuja kwa jazba kuna mlango. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo umeamua kufanya umalaya kote huko. Umekuja sasa kunizilishia kwangu, si ndio? Eh? Nzangu tare, nzangu barua. Unaweza kwangu, si ndio? Eh, samani. Katika kuangalia angalia huko chini nimegundua kwamba zile pipe za kwenye mfumo wa AC ziko na leakage kwa zinavujisha ile gas. Na jambo lingine zaidi, rejita imeisha sana. Yaani maji yanakuwa yanavuja. Mungu mbona? Huyu fundi garage mna hata chochote tunakifanya hapa? Oh, fundi garage. Yeah, mimi ni fundi garage. Okay. Acha kuwazilishia zaidi ni kwamba katika hii feni hapa hii belt yake iko na leakage, kwa hiyo ni muda wowote inaweza ikakatika afu pia italeta matatizo. Ninachoweza kuwaomba ni kwamba muilete hii gari haraka iwezekanavyo garage ili tuweze kuifanyia marekebisho. Okay, sawa. Asante. Sawa. Asante. Ha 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 ha!